Mtazamaji kutoka hapa jijini Nairobi, tuelekee pale Kilifi ambapo gavana wa kaunti hiyo Gideon Mung'aro amepongeza juhudi za kamati ya kiufundi ya mahusiano ya serikali ukipenda IGRTC katika juhudi zake za kutekeleza pendekezo la mkutano unaoleta pamoja magavana 47 na rais kwa jina summit ili kukamilisha uhamisho wa majukumu na mali zilizogatuliwa ambazo zilitengwa vitengo vilivyogatuliwa. Mpango ambao ulikuwa umekwama zaidi ya miaka 10 katika utekelezaji wa ugatuzi humu nchini. Kaunti ya Kilifi imekuwa mojawapo ya kaunti za kwanza kupokea ripoti za tathmini ya majengo, ardhi na magari ambayo inasema hatua hii itawezesha kaunti hiyo kuwa na idadi kamili ya mali inayomiliki na pia kulinda mali za kaunti. From 2013, all county governments have been getting audit queries emanating from the expenditures on motor vehicles that are not in in their names, or also the fact that they didn't have an asset register. So this will be able to cure that. Secondly, is also it will assist in the management of the assets by every county government. This is a process that we have started with 41 county governments, and we are glad to be here in Kilifi County today. Kwa sababu nafikiri kulikuwa na maneno mingi sana wakati nilivunja zile nyumba za social services. Kaza zile plot leo ambazo zimeletwa moja ni ile ya social services. Na niliambia umma, na narudia tena kwamba hiyo plot ni ya umma. Na mtu wote anasema hapo na makaratasi hiyo ni fake. Na mkitaka kuangalia leo na kesho utaona advert ya Kilifi County headquarters. We have set aside 275 million out of the 500 million and we are ready to go kujenga county headquarters. Kwa hivyo sisi tunafurahi kwa sababu hii ilikuwa ni ndoto yetu. Nyumba ya deputy governor pia itaanza kujengwa hivi karibuni. So hizi mashamba zimerudishwa, ziko na umuhimu sana kwetu. Jumla ya kampuni 9 za uvumbuzi wa bidhaa